haya haya Dar es Salaam. Dar es Salaam. Wale wakali wa kurekodi kazi kali, kazi za kijanja. Hawa si wengine bali ni Live Sound Music Production. Ndio ni Live Sound Music Production. Wale uko Tabata, kama wewe ni mwimbaji wa gospel ama mwimbaji wa bongo flavor na aina yote ya muziki, tunapenda kukaribisha ofisini kwetu kufanya kazi nasi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0654 59 29 23 au 0693 359 130. Live Sound Music Production, tunafanya mixing za kimataifa. Watu wote mnakaribishwa.